Ni asubuhi nyingine tena tulivu. Karibu kusikiliza Jicho la Nje. Tunaanzia Zanzibar. Msomaji wako ni mimi Jamali Mruma. Imani yangu ni kwamba uko na afya njema, na kama uko na afya njema, Mwenyezi Mungu atakujalia kila kitu kitakuwa sawa sawa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar imeingia katika hatua mpya ya mageuzi ya kiuchumi yanayolenga kuimarisha ushindani katika soko la kimataifa kwa kupanua fursa za uwekezaji, kuimarisha msingi mpana wa uchumi na kujenga mazingira rafiki itakayowezesha ukuaji endelevu na ustawi wa wananchi. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo jana alipofungua rasmi jukwaa la uwekezaji Zanzibar 2026 lililofanyika katika hoteli ya Golden Tulip Airport mkoa wa Mjini Magharibi, likiwakutanisha wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali duniani. Aidha, amesisitiza kuwa serikali inaendelea kuboresha mazingira ya biashara kupitia uwekezaji katika miundombinu, mageuzi ya taasisi na matumizi ya mifumo ya kidijitali ili kuvutia wawekezaji zaidi na kuongeza ushindani wa Zanzibar katika soko la kimataifa. Dodoma. Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani 2026 akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan. Maadhimisho hayo ya kitaifa yanafanyika leo Juni 5, 2026 katika viwanja vya Jakaya Kikwete Convention Center jijini Dodoma. Hayo yamesemwa jana jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mhandisi Hamadi Yusuf Masauni alipotembelea mabanda ya maonyesho kuelekea kilele cha maadhimisho hayo. Mhandisi Masauni ametoa wito kwa sekta zote nchini kuimarisha juhudi za utunzaji na uhifadhi wa mazingira ili kuhakikisha malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 yanafikiwa kwa ufanisi. Geneva. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, Deusi Sangu ameongoza ujumbe wa Tanzania kushiriki katika mkutano mkuu wa 114 wa Shirika la Kazi Duniani ILO unaofanyika jijini Geneva nchini Uswizi. Akizungumza jana, Waziri Sangu amesema mkutano huo umekuwa na manufaa makubwa kwa taifa katika kujadili masuala ya haki za wafanyakazi, kusimamia viwango vya kazi ili kuwa na stahiki kulingana na makubaliano pamoja chini ya Shirika la Kazi Duniani. Waziri Sangu amebainisha maeneo makuu ya mjadala katika mkutano huo wa mwaka 2026 kuwa ni pamoja na masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya kazi duniani, utekelezaji wa mikataba mbalimbali ambayo Tanzania imeridhia chini ya ILO na matumizi ya akili unde katika kuhakikisha kazi za staha zinazingatiwa kwa wafanyakazi. Unaendelea kusikiliza Jicho la Nje kutoka hapa Big City Breakfast Ijumaa ya leo, na hivi sasa ni habari za kimataifa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amechukua hatua mpya ya kidiplomasia kwa kumwandikia barua ya wazi Rais wa Urusi Vladimir Putin akipendekeza kukutana ana kwa ana ili kujadili njia kumaliza vita vilivyochukua zaidi ya miaka 4. Katika barua hiyo, Zelensky ameweka wazi kuwa Ukraine iko tayari kwa suluhisho la amani, lakini pia akaonya kuwa nchi yake haitasita kuendelea na mapigano iwapo hakuna makubaliano yatakayofikiwa. Katika barua hiyo ambayo ilitumwa pia kwa nchi kadhaa ikiwemo Marekani, Zelensky alidai kuwa Warusi wengi wameanza kuchoshwa na hali ya vita pamoja na athari zake za kiuchumi. Sudani, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Colombia zimeorodheshwa kuwa miongoni mwa migogoro ya wakimbizi iliyopuuzwa zaidi duniani kulingana na shirika la misaada la Norwegian Refugees Council NRC. Kwa mujibu wa NRC, Sudan ambayo tangu mwaka 2023 imekumbwa na vita kati ya majenerali wawili wanaowania madaraka, ina zaidi ya watu milioni 9 waliokimbia makazi yao ndani ya nchi. Mkuu wa NRC John Egeland amesema inashangaza kuona mgogoro mkubwa kama huo ukiendelea bila kupewa kipaumbele cha kutosha duniani, akiongeza kuwa licha ya mahitaji kuongezeka, ufadhili umepungua. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo miongoni mwa vita na mlipuko wa Ebola umeongezeka, hali ngumu, ni 27.4 tu ya fedha zinazohitajika kwa misaada zimepatikana mwaka 2025, huku zaidi ya watu milioni 21 wakihitaji msaada wa kibinadamu.
Na serikali ya kijeshi ya Mali imetangaza kitita cha dola milioni 3.5 kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazopelekea kukamatwa au kuuawa kwa kiongozi wa Al-Qaeda katika eneo la Sahel, Iyad Aghal. Kiongozi wa kundi la JNIM anatajwa kuwa mtu anayesakwa zaidi katika eneo hilo kutokana na kuongoza kundi kubwa la wanajihadi linalopambana na tawala za kijeshi nchini humo na katika mataifa jirani. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Usalama, zawadi hiyo ni faranga bilioni 2 za SFA, huku dola milioni 2.5 zikitolewa kwa taarifa zitakazosaidia kumpata naibu wake Amadou Koufa. Na huo ndo mwisho wa jicho la nje kutoka hapa Big City Breakfast, na hivi punde tu ni Sports Countdown. Mimi ni Jamal Mruma. Hii ni Mjini FM, kwetu ni kwako. Jicho la nje.